Jina lake Kanye West, msanii maarufu kutokea Marekani aliyezaliwa June 8, 1977 kule Atlanta, Georgia. Jina lake halisi likiwa Kanye Omari West. For the record, Kanye sio Muislamu. Jina Omari lina historia nyingine kabisa. Jina Kanye kwa lugha ya makabila ya Yoruba kusini mwa jangwa la Sahara limekuwa na maana ya mrithi wa mfalme, au maana yake nyingine ni wa kipekee anayetokea mara moja tu, au nuru yenye kung'aa. Kwa hivyo tusimshangae Kanye kutokana na kuwa wa kipekee, kwani tangu kuzaliwa kwake jina lake lilisadifu hatima ya maisha yake. Okay, nikiendelea kwa kusema, kama haukuwahi kuwa mfuatiliaji wa Kanye West, basi amini leo nitakujuza mengi kuhusu yeye. Na kama umekuwa ukimfuatilia, nitakukumbusha mengi hapa hapa. Kanye West amekuwa akifikiri mambo kinyume na watu wengi kabisa. Na si mwoga kusema msimamo na mtazamo wake hata kama dunia nzima itampinga. Mnamo August mwaka 2018, Kanye aliwakilisha ombi mahakamani kubadili jina lake, sio kwa kutumia tu AKA, bali kwa kiapo cha kisheria na kuchagua jina Yeye lenye herufi Y na A. Na sasa ndio jina lake halisi tangu Oktoba 2021. Kanye alitoa sababu za kubadili jina lake akisema, "I believe Yeye is the most common used word in the Bible. It means you. So I am you. I am us." Basi Kanye ametambua umoja wa kibinadamu. Hajitofautishi na binadamu yoyote hapa duniani. Lakini je, maandiko ya Biblia yamemfanya Kanye kuwa bora, au Kanye amekuwa akitafsiri maandiko hayo katika namna inayomuondosha? Mwaka 2013, Kanye West alitoa album kwa jina ikitambulika kama Jesus. Jina Jesus kwa kuandika na kutamka linafanana sana na jina la Yesu ama Jesus. Hii ikiwa ni album yake ya sita. Pia wakati huo alipata dili la kutokea mbele ya cover ya jarida maarufu kabisa ya Rolling Stone. Kanye alishasema wazi kuwa yeye anajifananisha na Yesu kwa vitu vingi sana. Alisema anafanana na Yesu sababu Yesu ilimbidi apambane sana kukubaliwa. Hii ni kama yeye amekuwa akipigwa vita na kukataliwa kama vile Yesu wakati ule. Hata kwenye nyimbo zake nyingi, Kanye West anaonyesha kufanya tafakari kubwa sana ya masuala ya dini. Kisha huwa anakuja na tafsiri zake katika nyimbo yake moja aliyoipa jina I am God, kwa Kiswahili ikimaanisha mimi ni Mungu. Katika mistari ya wimbo huu anasema maneno mengi mazito akijiita yeye ni Mungu. Mfano, katika ubeti wa mwisho aliyorap alisema mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, akiacha watu wengi wakikerekwa sana. Kwa mara nyingine, Kanye anatupa onyo kwa kusema, kama tutaendelea kumpinga, yatatukuta yaliwakuta wengi kipindi cha manabii. Kanye West pia alishawahi kuanzisha kanisa lake kubwa lililoitwa The Sunday Service Choir, ambalo amekuwa akihubiri injili. Wakati mwingine amekuwa akiwaalika wahubiri wengi wengine au watu maarufu. Hii huduma yake imekuwa ikipingwa na watu wengi wakiamini haipo kutangaza neno la Mungu, na hata hili kundi kubwa la watu ama waimbaji wa kwaya halimuamini Kanye, bali watu wamekuwa wakienda kwa sababu ya pesa. Mwezi Disemba mwaka 2021, katika mitandao ya kijamii haswa Facebook kule Marekani, kulisambaa posti 9 ambazo hizo posti zilisema Kanye amebadili Biblia, kile kitabu cha Genesis amekibadili na kukiandika upya au kipya ambacho ni cha kwake yeye. Amekiita
the book of Jesus. Na posti hizo zikasema, kila andiko lilipo mtaja Mungu, alifuta Mungu na kuandika yeye. Habari hii ilisambaa kwa kasi na kuzua taharuki kubwa. Lakini kwa mujibu wa majarida mbalimbali mengine yakitoa ushahidi kwamba sio Kanye aliandika Biblia hii. The Book of Jesus kimeandikwa na waandishi wengine tofauti kabisa, sio Kanye. Na mmoja katika hao ndiye aliyewasiliana na majarida hayo kwa kukosa au kukosoa kuwa sio Kanye ambaye ameandika kitabu hicho. Lakini watu walisema, kwa nini Kanye West hakukanusha na hakusema kitu chochote wakati alikuwa anashirikishwa na jambo ambalo sio zuri kabisa? Hata hivyo, Kanye West ameshawahi kusikika katika interview akisema, kama Mungu angetoa agano jipya, basi ana uhakika na yeye angekuwa miongoni mwa watu waliotajwa katika Biblia hiyo. Imekuwa kawaida sasa kwa Kanye West kujifananisha na watu mbalimbali walioandika kwenye Biblia, na mara nyingine hata na Mungu. Basi pengine binadamu ni wabishi sana kama anavyowaona Kanye West. Kwa hivyo yafaa afanye maujiza, huenda watamsadifu. Basi hivi karibuni alipotoa albamu yake itwayo Donda, akaandaa tafrija hapo, aliamua afanye miujiza kama ya nabii Israel kwa kuandaa nyumba kama aliyolia utotoni na kisha kuiwasha moto akiwa ndani amekaa, na alikaa akauacha moto huo ukatapakaa sana kiasi cha yeye kuonekana kama anaungua ama yupo on fire. Na kisha baadaye ndipo aliamua kutoka. Na alipotoka alikimbiliwa na watu wake ambao walikuwa wakiuzima huo moto. Kanye West akategemea labda kutakuwa na mazingatio na labda watu watamtazama kwa jicho la tatu. Lakini watu walizidi kusema kwamba mbona alivaa protective gear? Hakuamini Mungu kwamba atamlinda. Na kwa nini alivaa mavazi hayo? Na mbona hakuacha moto uzimike wenyewe? Au mbona hakuamuru moto ujizime wenyewe? Na ndipo ilizidi kuaminika kwamba Kanye West ni mpenda kuzungumza na kila siku huanzisha mambo yatakayozua mjadala. Pia alishaunga mkono Donald Trump, ambapo hii ilikuwa tofauti kabisa na Wamarekani weusi, sababu Donald Trump aliwapinga Wamarekani weusi na Waislamu na watu wa Mexico. Lakini ilishasemeka kwamba Kanye hayupo sawa kiakili na inahitaji therapy. Akiwa anapinga mashtaka hayo, hatimaye aliwekwa therapy, na hii ilipunguza kidogo shutuma zake mitandaoni kwa muda kidogo. Lakini aliporudi tena aliendelea vile vile, hata baada ya kuachana na aliyekuwa mke wake Kim Kardashian. Alishawahi kusema ataachilia video chafu za mkewe Kim baada ya wao kuachana. Hii ikiwa iliwafurahisha watu ambao ni maadui ama niseme haters wa Kim, lakini pia kwa asilimia kubwa ilizua mjadala na watu kumkebei West wakisema mwanaume timamu hawezi kumdhalilisha mama wa watoto wake.